Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yetu ya Sofiami. Jina langu naitwa Sofi, na kama ni mgeni kwa channel hii basi usahau kusubscribe na kubofya kengele inayofuata baada ya kusubscribe. Na leo jikoni nakuleteeni pishi la kachori, ambapo tutahitaji viazi kiasi nusu kilo, utahitaji maji pamoja na chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Utavichemsha vyote kwa pamoja mpaka pale ambapo viazi vyako vitaiva na maji yale yatakuwa yamesha kukauka. Na kama hayakukauka wakati hivyo basi unayachuja. Na kisha baada hapo utachukua viazi vyako na kuvitia kwenye bakuli. Utachukua mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi. Utachukua kotimiri kiasi kijiko kimoja au kidogo tu kwa ajili ya harufu. Utachukua limao, nimetumia limao nusu. Unaweza kuongeza kwa vile kwa namna ambayo wewe unapenda. Kisha baada hapo utachukua kitu cha kuponda viazi. Unaweza kutumia potato mash, unaweza kutumia mwiko, unaweza kutumia uma. Mimi nimetumia uma, nikaona kama vile linanichelewesha, nikaamua kuchukua pedo moja ya mixer, nikawa natumia kwa ajili ya kupondia mpaka pale ambapo vikabaki vilampo vidogo vidogo, yani vidonge vidogo vidogo. Kwa hiyo nikamalizia kwa kutumia uma ili iwe smooth kabisa, isiwe na madonge. Kisha baada hapo utachukua ule mchanganyiko wako, utaanza kutengeneza shape ya kama vidonge vidogo vidogo kama hivyo inavyoonekana kwenye video. Utavitengeneza vile ambavyo wewe unapenda, either unataka kubwa zaidi ya hapo nipotengeneza au unataka kupunja zaidi, ila ile kidogo iwe na shape ya wastani. Kisha kumaliza kuvitengeneza hayo madonge yako, utaanza kutengeneza paste, kwa sababu kachori kisha baada ya kutengeneza viazi unaitumbukiza kwenye paste, then unachoma, unakaanga. Katika kutengeneza paste utahitaji unga wa ngano, utahitaji maji, utahitaji masala ya mchuzi, unaweza wengine watumia food color, ni sawa. Utahitaji limao na maji na unga inategemeana na wingi wa kachori zako. Alafu ule maji unavyoweka unaangalia paste imekaaje. Kama unahitaji kuongeza maji zaidi, ni isiwe nzito sana wala isiwe nyepesi sana. Mimi nilifanya kuongeza masala kidogo zaidi kwa sababu niliona rangi haikuniridhisha, kwa hiyo niliongeza masala zaidi. Kwa hiyo paste yangu ni kama inavyoonekana hapo. Kisha nitaelekea jikoni kwenda kuzichoma kachori zangu. Utazitumbukiza kwenye ule mchanganyiko wa unga, alafu utaitia jikoni kwa moto wa kadiri. Utakuwa unapika kwa moto wa kadiri, usipike kwa moto mkali sana. Zitakuwa ukiziweka tu jikoni zinakuwa zina ule unga wa juu na kama unatoka. Na kisha baada hapo utakuwa kama vimeshikana, basi utakuwa unajitahidi kuzichanisha na utazipika pande zote mpaka pale ambapo utaona zinaelekea rangi fulani hivi, yani rangi inakoza zaidi kama inavyoonekana hapo. Ukishamaliza utazitoa kachori zako, kisha utasave. Ni futari nzuri kwa wakati huu wa Ramadhani, lakini pia unaweza kutumia kama snacks. Ni nzuri sana. Basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata video. Usiache kuitengenezea familia yako na wenyewe waweze kufurahia, bila kusahau kushare video hii na rafiki zako ili na wenyewe waweze kufaidika.